asilimia 10 ya simba walioko duniani wanapatikana hifadhi ya taifa ya Ruaha katika ukanda wa Ruaha Rungwe ecosystem. Maeneo haya ya kusini yajulikani kwamba ni maeneo ya utalii wa kipekee katika nchi, ya kutembea kwa miguu kwa muda mfupi na muda mrefu. Tukikuchukua katika kupeleka kwenye vile vivutio, lazima tukueleze vile vivutio kiundani vikoje, na hawa wanyama tunaokuonyesha, je, wanaishi katika mazingira yapi, tabia zao ni zipi, kukufanya uweze kuwa na ule mtazamo mpana zaidi. Tuna vitu vingi, tuna mbuga za wanyama wazuri sana Ruaha, tuna Kituro, tuna Katavi, vitu vingi, tuna fukwe za bichi ambazo ni safi. Kusini tuna vitu ambavyo ni adimu. Nataka kutoa tu uhamasishi watu waende kuangalia wanyama.